Ndio wahubiri kokote mliko. Those are preachers wherever you are. Ninyi mlio hapa na mnaosikiliza kwa mtandao. Those who are here in live streaming. Tangazeni kila mmoja hata mwana shule. Everybody, even the school children. Tunataka hela tuchimbe kisima. We want money to drill the well. Ni 50, ni 100, 50 shillings, 100, 1,000, 100,000, a million. Tangu hii, tangu missionary. From the time of missionary. Mkutano, maji ya missionary. Starting the crusade, no water. Itakuwa mwisho. This will be the end of that. Kila jambo na wakati wake. Everything has its own time. Wahubiri kule kote mliko. Preachers wherever you are. Na wewe uliye America. And you in America. Na uliye Dubai. Anyone in Dubai. Na uliye South Africa. Anyone in South Africa. Karibu kwa baraka. Welcome to blessings. Ya kuchimba kisima. Drilling our well. Katika mji uliochaguliwa na Mungu. In the home that was chosen by God himself. Pay bill iko. We have the pay bill. 60. 60. 43. 43. 63. 63. Tuma kwa namba hii. Send in that number. Hallelujah. Hallelujah. Kwa account andika kisima. In the account. Au borehole. Right, borehole. Utabarikiwa. You'll be blessed. Mchinjieni Mungu wao mwanzilishi. Slaughter to God of the founder. Wakubwa kwa wadogo. Young and old. Hallelujah. Hallelujah.